mchezaji anajitahidi angalau wake kwenye himaya yake aendelee kufanya yake. Lakini ndio hivyo. George Wawa. Yamini anaondosha. Yes, Yasumbi. Daga. Alliance. Elinyes Yasumbi. Ame switch upande mwingine ule. Daga. Anaangia Idim Suleiman. Ambaye upigwa kuelekezwa Alliance. Elinyes Yasumbi. Ame switch upande mwingine ule. Daga. Anaangia Idim Suleiman. Daga. Jaribu kwenda sasa Pasco Ndaga. Akamjiandaka fio. Asante kwa pasi. Ina mimi.